Konya TV kwa habari kemkem zilizosheheni michezo, burudani na matukio yenye kuelimisha na kuburudisha na kuhabarisha. Mpaka sasa niseme tu kwamba ilani ya uchaguzi ya CCM Gairo tunaweza tukasema tuko karibu 70%. Hili sio jambo lepesi. Kuna maeneo wanatafuta kufikia 50%. Lakini kwa taarifa iliyosomwa hapo ambayo mimi sitaki kuirudia, wote tunakubaliana kwamba halmashauri ya Gairo inachapa kazi. Hongereni sana. Mkurugenzi mtendaji, ukiwa kama ndio msimamizi katika halmashauri hii ya Gairo, naomba pia nikupongeze. Tumesikia ambavyo umepata miche ya korosho. Hii inaitwa kujiongeza. Tuliletewa mbegu zikawa na changamoto, lakini hukukaa kwenye kiti, umeinuka kwenda mpaka Lindi Mtwara huko kuhakikisha unatuletea miche. Mimi naomba nikupongeze sana. Mambo kama haya yanatia moyo sana na yanafanya wananchi wanaipenda serikali yao, lakini pia wanaona kwamba serikali inawapenda wananchi. Sasa baada ya kusema hayo, nirudi sasa katika mada kuu ambayo imefanya tuwepo siku ya leo, ambayo ni swala zima la budget. Na mwenyekiti wangu wa halmashauri umesisitiza salamu zetu tujikite kwenye swala zima la budget. Cha kwanza, wakati wa kutengeneza budget kuna jambo ambalo lazima tuliangalia, ambao ni mfumo wa mapato na matumizi. Na mwongozo huu wa serikali kwa mujibu wa sheria unaonyesha jinsi ambavyo kwa sisi Gairo kwa mwaka huu wa fedha 2016-2017 Bunge ilitupitishia shilingi bilioni 16.8, wakati huo mapato ya ndani yakiwa ni milioni 699, ambayo tulikuwa tumetengewa au lengo au target. Na nikupongeze sana mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, mliweza kukusanya kwa 51%. Toka Gairo ianzishwe ilikuwa haijawahi kufika hata 40%. Naomba tuwapigie makofi viongozi hao. Lakini katika swala hili tena la mfumo wa mapato na matumizi, kwa sasa nimeambiwa kwa mwaka 2017-18 imepandishwa mpaka bilioni 21. Na kwa mapato ya ndani tayari yetu mpaka sasa hivi tuko 34.7. Mimi naweza nikasema ukiondoa ile decimal ya point ya 0.5, ina maana tumekusanya kwa 35%. Ingawa tuko nusu mwaka, tulitakiwa tuwe 50%. Ni changamoto mbalimbali mwenyekiti amezielezea vizuri sana, na mimi ninazikubali mheshimiwa mwenyekiti. Lakini nikupongeze sana kwa kazi ya vitu vikubwa vitatu ambavyo vitaenda kutuongezea makadirio ambayo yamewekwa, ambayo namba moja umeniambia mmejipanga kupima viwanja na kuhakikisha kwamba yale maeneo ambayo viwanja vipo vya halmashauri vitauzwa na kuweza kuongeza mapato. Kwa hiyo ninaomba sana jambo hili lifanyike kwa haraka iwezekanavyo. 35% katika nusu mwaka, bado tuko chini, tulitakiwa at least kufika 50%. Kwa hiyo jambo hili likichukuliwa kwa umakini mkubwa na likaanza kama ulivyoniahidi mheshimiwa mwenyekiti, ina uhakika litatuongezea tufike angalau, tusirudi chini ya 51%, zaidi tuongezeke zaidi ya 50%. Na ukizingatia mheshimiwa waziri mkuu alishatoa maelekezo, halmashauri ambayo haitafikisha 80% itafutwa. Sisi hatutafutwa, tuna viongozi makini sana na tunafanya kazi kwa bega kwa bega. Jambo lingine ambalo nikupongeze ni swala la soko. Tayari tumeona juhudi zako mheshimiwa mwenyekiti, TanTrade wanakuja watawekeza katika soko la mahindi, soko la kisasa. Mheshimiwa mwenyekiti na baraza lote la madiwani, naomba kuwapongeza kwa sababu hili swala litawaongezea sana kipato wanagairo. Kwanza uchumi wa wananchi moja moja utapanda, kwa sababu soko lile tunalitegemea lituongezee kipato sisi binafsi na kukuza uchumi, lakini halmashauri na serikali pia itapata pesa. Mwenyekiti, naomba nikupongeze sana. Lakini pia nikupongeze kwa swala lingine ambalo umeanza mikakati wewe pamoja na baraza lako la waheshimiwa madiwani la ujenzi wa stendi. Tumesema kuna ile ya muda ambayo wewe sitaki kuzungumzia zaidi, lakini mimi nazungumzia mtandao wa barabara. Mtandao wa barabara wa nchi
ukitoka stendi ya Morogoro, stendi inayokuja Gairo, ukitoka Gairo stendi inayofuata ni Dodoma. Ndugu zetu pale nyuma wa Mvomero walijaribu kujenga stendi lakini haikuwezekana kwa sababu serikali inaenda kwa taratibu, sheria na kanuni. Kigezo kingine ni vigezo vya kugaiwa rasilimali fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahishwa sana na nimepata faraja kubwa na hotuba yako pale uliposema sasa hivi tunaangalia uwiano wa maendeleo kati ya tarafa ya Gairo na tarafa ya Rombwe. Jambo hilo limenifurahisha sana. Naomba tupigie makofi Mheshimiwa. Ametupa mfano wa ujenzi wa high school ambayo inategemea kuanza muda sio mrefu, lakini ametuambia amepokea zaidi ya milioni 200 kuboresha baadhi ya shule za tarafa ya Nongwe, tarafa ambayo inaonekana kama imeachwa. Lakini ametuambia tumepokea pesa zaidi ya milioni 900 kwa kuboresha barabara katika tarafa ya Nongwe. Jamani, watu wa Nongwe tarafa ile mpo? Hebu mpigieni makofi huyu au hamnielewi? Haya mambo yalikuwa ni magumu kwa siku za nyuma, lakini kwa uongozi huu makini tunaona jinsi ambavyo uwiano wa vigezo vya kugawa rasilimali fedha unazingatiwa kwenye halmashauri yetu ya Gairo, na hili jambo litatusaidia sana 2020 kwenye kupata kura, lakini kwenye kutoa taarifa za kazi za Mheshimiwa Rais na ahadi zake alizotoa alipokuja wakati wa kampeni. Na wakati mwingine wanasema serikali haijapeleka pesa yote ya maendeleo. Si mmesikia hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri? Na mmesikia vitu vilivyofanyika. Pesa hizi kama alivyosema 2.2 bilioni zimeletwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, mwenyekiti wa CCM wa taifa, na kuonyesha kabisa kwamba utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Gairo ni dhahiri na unathibitika katika macho ya damu na nyama, wala sio katika maombi ya rohoni, kwa sababu pesa zimekuja, mkurugenzi kazisimamia vizuri, miradi imekamilika ya afya, ya elimu na kadhalika na kadhalika. Hongereni sana. Tudhibiti matumizi yasiyo ya lazima, na kila mradi kuwe na value for money, lakini pia activity based budget. Kusiwe na mtu yoyote atakayechukua pesa au kutumia pesa ambazo hazikuwa katika mipango. Hilo tuliepuke na tulikatae, lakini zaidi tuweze kufanya kazi hata nje ya mipango ya budget hii ya fedha ambayo tunayo. Kuna kazi zingine uhitaji hata hela, unaweza kwenda kufanya. Watu wa afya nimeona wanafanya sana jambo hili kwa sababu angalau wanalipa ripoti zao. Kuna kazi wanaenda kufanya hawajapewa hata hela, au waliomba hela hawakupata. Lakini kuna mkuu wa idara mwingine, kila ukimgusa pesa, ukimgusa pesa, ukimgusa pesa. Jamani, naomba tufanye kazi kwa uzalendo. Uzalendo ni jambo la msingi sana kama tunataka kuwaletea wananchi maendeleo. Usisahau kusubscribe Wenje TV.